Hey, wait, time, man. Time. Kwani chai tu ulikuwa unachemsha na kando ama ilikuwa makaratasi? Bale custom. Kutoka ile time yote? Bale custom. Very poor. Chapter one. Hey, man, when you leave, you make a sound. Apa na kuna tamtua na mwan. Ama niende, naona mko busy sana. Wacha tu mimi niende. Nikuje zenye, you guys are not busy. You guys are so... Ama hapa ni huduma center ama safari kwa mtatu toa idea. I think I have my idea. Nasaka kutolea mtatu toa idea ndo mtu sana. Na mitaje idea kwa kasto. Nasa toa, tunajua huduma center na safari kwa. Ama zile huduma za serikali wanatoanga kaidi. So mimi, because nataka kusaviwa, acha tu nitoa idea yangu, acha nikupatie. Ana mitaje idea kwa customer. Na mitaje chai na mimi na chapo. Hawa watu wako chini, hiyo hoteli iko chini sana. Hoteli iko chini, but I think the management ndio iko na shida. Sisi tumezoea. I'm starving. Chai tu bwana. Niletea chai jamani. Sikusema chapo yangu ikatwe. Mimi watu wa hoteli na wajua. Hata mnaweza kuwa mmetoa pisi ingine. Hapana, niletee chapo fuu. Hii chapo mnaniletea, mnaweza toa. I know watu wa hoteli. Ona wanakata chapati yangu. Wewe umesikia nikuambia wakati chapo? Hapo zapato wametoa pisi ingine. Ni chapo ni mzito wa mnataka wili baro ya kuisukumu. Kwa ni ya chapo ilikuwa mungu ni mzito sana mungu unataka wili baro. Naza, I can buy you one. I'm sorry. Chapati ni mzito sana kubeba, you want a wili baro kuisukumu? Sorry for that. Ni chapo ni damu. Kana kama wana service mbaya, wanajua kupika. Wewe chef, I think wamebadilisha chef. Chakula iko sawa, lakini service ndio mbaya. Hata hii mama wa boya isipika hivi. Tumezoea. Wewe chapo ni damu. Mpishi, kamuita kwangu anipikia. Nikiwa na wageni, napigia huyu mwenye amepika chapo, nitamuita. Kuna maji? Maji imepotea pia. Sinisaidiwe na maji. Kama tukunywe na hii jagi. Hata maji tu bwana, maji tu kuniletea maji bwana. Mama mlikuwa mnaendea chani ya river? Hapana, wale. Mama mlikuwa mnaenda Nairobi river? Hakuna maji tika? Maji mko. Wale. Hata bila chani letea. Patiwe bill. Sijaiona supervisor, but I will tell the owner.
You know, me na mjua. I know the owner. Why you tell? I know him. I will pay now. I invest.